Uhali gani mtazamaji wa The Chanzo? Tunayo furaha kubwa sana ya kukaribisha kwenye uzinduzi wa programu mpya ambayo tunaizindua leo na ambayo tunakusudia kuendelea nayo kwenye siku zinazokuja. Na programu hii inajulikana kwa jina la Kivulini Talks. Na hili ni jukwaa ambapo The Chanzo itakuwa inawaalika wadau mbalimbali wanaofuatilia kwa ukaribu masuala mbalimbali na kupata maoni yao, uchambuzi wao na utaalamu wao kuhusiana na mambo hayo. Na leo kwa upekee kabisa tunaenda kuzungumza na wataalamu au wadau ambao wanafanya mambo mengi kuhusiana na mustakabali wa nchi yetu, na tunaenda kuzungumzia kuhusiana na suala zima la matukio ya Oktoba 29 mwaka 2025, na tulikuwa tunajiuliza swali au tunaenda kujiuliza swali Tanzania baada ya Oktoba 29 tunakwenda vipi kama nchi, kwa sababu tunafahamu I hope unafahamu kilichotokea Oktoba 29 ambayo ilikuwa ni siku ya uchaguzi, lakini kaambatana na maandamano. Kuna wengine wamejitokeza wamesema si maandamano, kuna vitu vingi vilitokea. Kuna watu waliuawa, wengine walijeruhiwa, wengine waliharibiwa mali zao, kuna vitu vingi vilifanyika. Na sasa hivi kama taifa tunachukua hatua mbalimbali kufuatia hali hiyo, na tunataka kuangalia sasa kutoka kwa watu ambao tumewaita hapa The Chanzo, tathmini yao ya hilo jambo ni ipi na kama nchi tunaweza kutoka vipi. Kwa hiyo pamoja nami nitakuwa na wazungumzaji wanne wakubwa, lakini pia kuna washiriki hapa ambao baada ya kusikiliza ambacho kitajadiliwa watapata nafasi ya kuibua hoja zao au kuuliza maswali kwa wazungumzaji wetu. Mimi naitwa Halifa Saidi, na kwa niaba ya mwenzangu aliyeko nyuma ya kamera Joseph Kirati tunakukaribisha sana. Na kabla ya waheshimiwa, karibuni sana The Chanzo, karibuni sana. Na kabla ya kuenda moja kwa moja kwenye mada yetu, labda nichukue fursa hii ya kuwatambulisha wazungumzaji wetu wakubwa ambao tutakuwa nao leo. Na kuliani kwangu wa kwanza kabisa ni dada Fortunata. Dada Fortunata yeye ni mtaalamu wa masuala ya sera, utawala, ni mwanasheria kitaaluma na ni mshauri wa masuala ya mikakati, utawala na masuala ya haki za binadamu. Pia huchangia kwenye jukwaa la The Chanzo ambapo huandika mara kwa mara. Dada Fortunata, karibu sana The Chanzo. Asante sana. Mwingine kuliani kwangu pia ni Muhidini Shangwe, Daktari Muhidini Shangwe. Yeye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo anafundisha sayansi ya siasa na utawala wa umma, lakini pia ni mfuatiliaji wa karibu wa siasa za Tanzania na yanayotokea, na ni mchambuzi pia wa masuala ya kisiasa. Pia kuchangia kwenye jukwaa la The Chanzo. Upande wangu wa kushoto ni dada Aida Kiangi. Dada Aida yeye ni mbobezi sana kwenye masuala ya mikakati, utawala na uongozi. Amefanya kazi kwenye sekta binafsi kwa miaka mingi. Amefanya kazi pia kwenye asasi za kiraia, ameongoza mashirika. Ni mtaalamu sana wa masuala ya uongozi na utawala, na tunashukuru sana kujumuika nasi. Karibu sana dada Kiangi. Asante. Kushotoni kwangu pia ni bwana Tony Alfred. Tony ni mhariri mtendaji wa hapa The Chanzo, ni mwandishi pia na mfuatiliaji wa karibu wa siasa zinazoendelea nchini kwetu, ambaye pia huandika mara kwa mara kuhusiana na mambo
yanayoendelea nchini kwetu. Ana utaalamu wa masuala ya uongozi, utawala na masuala ya siasa kwa ujumla. Kwa hiyo tutakuwa naye kuzungumza masuala haya hapa. Karibu sana Tony. Asante. Na kama tulivyosema, tuna waheshimiwa wengine ambao wakipata nafasi ya kuchangia wanaweza kujitambulisha. Nilikuwa nataka nianze swali langu moja kwa moja kwenu wanne, na kila mmoja atachangia kwenye hilo swali. Tumeona tuanzie hapa tulipo sasa hivi. Tuko Januari ya 2026 na mambo mengi yametokea tangu Oktoba 29, 2025. Nilikuwa nataka kuwauliza tathmini yenu kwenye namna ambavyo taifa, sisi kama nchi tumerespond au tuna respond kwa kile kilichotokea Oktoba 29. Kwa mtazamo wako, kinaridhisha kwa kiwango gani au hakiridhishi kwa kiwango gani, jinsi kama taifa? Na hapa nakuwa makini sana kwa sababu sio tu serikali, nazungumzia taifa ambalo linajumuisha vitu vingi. Mkiangalia namna ambavyo nchi ya Tanzania ina respondi hivi sasa kufuatia kile kilichotokea Oktoba 29, kinaridhisha au hakiridhishi kwa kiasi gani? Labda tunaweza tukaanza na dada Fortunata. Asante sana Khalifa kwa swali lako zuri. Umesema tuanzie hapa tulipo January. Tukiangalia matukio yaliyotokea kuanzia tarehe 29 Oktoba kwenye uchaguzi mkuu uliotokea Tanzania, ambapo tuliona kulikuwa na madhira mengi ambayo yalitokea kuanzia uchaguzi wenyewe, kuonekana kwamba kukosa ile hali ya uhalali kwa jinsi taarifa ambazo tulikuwa tunazipata kutoka kwa observers wengine, kwa mfano SADC na AU. Lakini pili, hata kwa muonekano wa wananchi wenyewe, ukiongea nao watakwambia jinsi hali ilipokuwa katika vituo vya kupiga kura, low turnout ya watu kwenda kupiga kura, inakuambia vitu vingi sana kwa nini tumefika pale. Lakini pili, unajiuliza kwamba kwa nini yale matukio ya 29 hayajitokeza tu abruptly. Ni kwamba ni matokeo ya maybe ya mifumo fulani ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu, ambayo ikapelekea ile hali ya tarehe 29 na yale mauaji ya watu baada ya uchaguzi. Kwa sababu ukiangalia tu kwamba kwa nini katika ule uchaguzi kuna baadhi ya watu walisema hawatoshiriki uchaguzi, kuna watu walishiriki wakaenda kuangalia nini kitatokea, lakini kilichotokea hakikuwa kizuri hata kidogo. Kwa hiyo ili tuweze kujua kwamba ili tuweze kutathmini hii hali, lazima tuangalie pia huko nyuma kwamba ni vitu gani vilipelekea mpaka kwamba tukawa na hiyo misukosuko ambayo tulipata tarehe 29. Ukiangalia toka awamu hii mpya ilivyoingia madarakani au awamu iliyotoka, kulikuwa na mabadiliko mengi sana ambayo ya kisheria ambayo yalipelekea mabadiliko ya sheria, kwa mfano ya sheria ya chama vya siasa, NGOs, mambo ya Media Act na nini, yakapelekea kuwepo na kuminywa sana kwa haki za watu katika practice uhuru wao wa kisheria wa kisiasa, wa association wa kukusanyika. Kwa hiyo unaangalia kwamba ilivyoingia utawala mpya, ikaja na matumaini kwamba sasa matumaini kwamba tutakuwa na mabadiliko. Yale mabadiliko kweli somehow yaliletwa kama topping on ice cream, kwamba ni ile tu utamu, lakini chini ice cream haina ladha yoyote. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna vitu vilibadilishwa kidogo kwenye sheria za uchaguzi, siasa, lakini ambavyo vilikuwa kabisa haviendi kwenye kutibu yale majeraha ambayo yalikuwa yamefanyika kipindi cha kuanzia 2016 hadi 2020. Kwa sababu katika kila kipindi kuna watu waliumizwa sana. Kuna watu walijeruhiwa sana kipindi hicho cha 16 na 19. Tukaingia 2021 kwenye utawala mpya, tulitegemea sana, mimi nadhani hata kuna kipindi niliandika article kwamba nitegemea sana kipindi hicho kutokea na kama special commission ambayo ita address zile
madhira yaliyotokea kipindi hicho, wasikilize maoni ya watu, machungu ya watu walionao moyoni. Somehow tukapata mwanga, lakini ule mwanga ukapotea. Kuanzia 2023 tukaanza kuona vitu vinaenda tofauti kabisa. Kwa hiyo yale machungu watu waliendelea kuyabeba, na yale mabadiliko ambayo yalikuwa yameahidiwa kwa kweli yalikuwa hayaleti mwanga sana kwenye kusema kwamba kuna political will ya kuleta mabadiliko katika especially kwenye uchaguzi wetu wa Tanzania. Na tukaanza kuiona kwenye uchaguzi wa 2014 wa serikali za mitaa, ambayo kwa kweli kuna mtu alitoa comment akasema hii ni sawa tu na North Korea, 99% chama fulani kimeshinda. Bado tukaenda 2024 25 mwanzoni, mambo mengi yakajitokeza. Kuna kiongozi wa chama cha upinzani cha Chadema akawa arrested na kuwekwa ndani kwa kosa la uhaini. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ndio vimepelekea sana tukawa tumefika pale 29 ikawa vile na kuleta haya yote yotokea watu kuuawa. Lakini tathmini yangu na kwenye issue ya response, kwa kweli somehow imekuwa na ukakasi. Kuna ukakasi kwamba ile response haileti dhamira ya ukweli ya kisiasa au political will kwamba tunataka kutibu majeraha yaliyotokea. Kuna statement nyingi sana zimetolewa za viongozi wakisema kwamba kwani ukijua idadi ya watu waliokufa itakusaidia nini? Lakini yani hiyo pia ni healing process, kwa sababu mtu ambaye amepotelewa na ndugu akasikia tu kwamba serikali imesema kwamba labda kuna watu yani tumefanya utafiti, watu kadhaa wamepoteza maisha na maybe tutafanya kitu fulani kwa ajili ya compensation au tutafanya utaratibu fulani. Hiyo ni process moja hapo ambayo ina usher in the healing of the nations kwenye baada ya ayo mauaji. Kwa hiyo that healing part kwenye mimi nikaanza kwenye tathmini sioni sana, haiendi kwa wananchi, haiendi kwenye vyama vya siasa, kwa sababu pia huwezi kusema tuko kwenye healing process. Kuna watu wana hasira sana, kiongozi wao wa chama yuko ndani anasota hadi leo kwa kesi ya uhaini, ambapo ukiangalia sana kisheria unakosa na nili. Tunaweza tuka stop kidogo hapo kwa sababu tutarudi. Shangwe, ukiangalia Oktoba 29 yametokea yaliyotokea, ukiangalia kutoka sasa na namna ambavyo tumekuwa tuna respond kufuatia yale matukio, kwenye background tumefikaje? Tutakuja hapo kwa sababu ni lazima tuwe na hiyo debate ya discussion kwamba tumefikaje pale tulipofika au tumefikaje hapa tulipofika. Lakini kutoka sasa ukiangalia kile ambacho kimetokea Oktoba 29 na namna kama taifa tunavyo respond, wewe how do you read the situation? Asante Halifa. Nadhani kuna mambo mawili, na wakati unatoa utangulizi wako ulieleza kwamba mimi ninavyoona sasa hivi ni kama nchi inasubiri serikali itafanya nini. Na kama ulivyoeleza, hili sio jambo la serikali, kwa sababu serikali kama serikali wenyewe wamesema iko tume inachunguza, si ndio? Kwa hiyo as far as serikali is concerned ni kwamba wao wanasubiri ripoti ya tume ili waweze kuchukua hatua au taratibu nyingine zifuatwe. Lakini sisi watu wa makundi mengine, watu ambao sio serikali, hatujazuiwa kuchangia kwenye huo uponyaji, si ndio? Wakati tunaendelea kusubiri hiyo ripoti, nadhani tuna wajibu kwa kada zetu mbalimbali. Nyinyi ni watu wa media, kuna mambo yenu mnafanya katika kusaidia mjadala na uponyaji wa kitaifa. Kuna watu wa makundi mbalimbali. Mimi natoka katika kundi la kitaaluma. Nadhani tuna mchango mkubwa ambao kusema kweli bado hatujatoa bado. Bahati mbaya kazi za kitaaluma zinachukua muda. Kama unaandika makala mpaka iwe peer reviewed nini, inaweza kuandika leo ikachapishwa baada ya miaka miwili. Lakini kuna haja ya kuwa na ile public intellectualism ambayo inajaribu kurespond kwa mambo yanayotokea hapo wakati huo na kutoa mitazamo ya kitaaluma. Kwa hiyo nadhani toka madhila yaliyotokea yale mpaka leo kumekuwa na
mtazamo mkubwa sana ukisubiri serikali ifanye nini. Lakini nataka kusema kwamba wote tuna wajibu wa kufanya. Mimi niko political science au sayansi ya siasa, ninafanya nini kujaribu kusaidia watu kuelewa yanayotokea, na mimi nikatoa mchango wangu. Ndio maana naandika makala labda The Chanzo, ndio maana nimekuja hapa. Kwa hiyo hatuwezi kukaa nyuma tukasubiri. Hii hoja imekuwa ikitumika pia kama hoja ya kuzima mijadala kwamba hebu subirini nyinyi, serikali ishaunda tume, tusubiri majibu ya tume. Hatuwezi kusubiri, na kama ninavyoelewa halijatoka tamko la kusema watu wasijadili hili jambo mpaka ripoti itoke, si ndio? Kwa hiyo ndio maana nawapongeza nyinyi kutuita hapa ili kujaribu kuchangia. Kwa hiyo kiujumla, baada ya yale matukio kuna mambo nilitarajia ambayo kusema kweli sijayaona yakifanyika au kifanyiwa kazi. Kwa Kiingereza wanasema ilivyotokea ile Oktoba 29, kuna neno Waingereza wanasema, na phrase wanasema heads will roll. Kwa Kiswahili ni kwamba kuna watu watawajibishwa, kuna watu watajiuzulu, kuna watu watafukuzwa kazi immediately, wala haina haja kusubiri miezi mitatu ya ripoti ya kwa mfano kama mimi niko katika nafasi nyeti, kwa mfano ya nchi ya kufanya maamuzi. Mimi tu naweza nikajisikia vibaya kwa kile nilichokiona, wala sihitaji kusubiri ripoti ya tume kujua nina hatia ama sina hatia. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mimi nilitarajia kuyaona hata kabla ya tume haijaundwa. Tume nadhani imetangazwa tarehe 20 Novemba kama sikosei, wiki 3 baada yale kuna mambo ambayo mimi nilitarajia kuyaona, bahati mbaya sikuyaona. Na hiyo sasa inanitia ukakasi juu ya halali na dhamira ya tume, kwa sababu kwa upande wa serikali, pamoja na kwamba tunaambiwa tusubiri ripoti, viongozi wa serikali wenyewe hawajasubiri ripoti kutoa maoni yao kwa kilichotokea. Kuna kauli nyingi zimetoka serikalini, waandamizi kabisa serikalini, wakiongea mambo ambayo ungeweza kusema tumeunda tume, tusubiri basi tuone, si ndio? Kwa hiyo alichosema Fortunata, nadhani uhalali wa tume na dhamira ya tume uko shakani kwa sababu sawa. Asante sana Shangwe. Dada Aida, kwa mtazamo wako wewe, unaona the way tunavyo respond kama nchi kwenye yale matukio yaliyotokea inatosha? Hivi ndivyo ambavyo inapaswa ifanyike? Is it sufficient? Are you satisfied with how we respond to the situation? Asante Halifa. Hapana, nafikiri nikipenda kugusia nani swala ya level yetu ya jamii au mtu binafsi, hatuja address swala ya trauma. Yani sasa hivi Watanzania wote, na whether we ni kiongozi au mtoto, tunatembea na vidonda vikubwa, na tukiendelea kuzimisha na watu waweze kuongea hata kwenye level ya familia, yani tunajiambia imeisha. Najua kama ilikuwa msiba, unaambiwa acha kulia sasa, utachoka. Huwezi kutoa hiyo ulisikia mabomu, huwezi kutoa uliona watu wanakufa au wanajeruhiwa. Na tusipoongea kuhusu hiyo at that granular level, hii itaendelea kututafuna. Tutakuwa na matatizo ndani ya nyumba. Ofisini tushaanza kuona hasira, watu wana hasira, hata kama wametoka Disemba likizo, wamerudi na hasira zaidi kwa sababu hawana sehemu ya kuongea. Sawa? So familia zinaanza kuathirika sana, na means jamii pia inaathirika. Itaingia kwenye mifumo yetu ya jamii na itaenda mpaka juu. Na ukiendelea kuikuza hiyo hasira na maumivu, italipuka. Na ulipuko wake itakuwa tofauti na tumewahi kuona hapa kwa sababu unaweza kusema ni vijana, lakini sasa hivi tunajua ni watu wazima. Mtu wa miaka 76 alikuwa nyumbani, hakuwa nje. Sawa? Hakuna mtu amemruhusu kuongea aliyopitia. Najua sisi tunaishi na water zone. Hapa hata Gaza watu wanapewa pole. Sisi hatujapewa pole. Na tatizo hatujapewa pole muda mrefu. Sio tangia Oktoba 29. Ni muda mrefu. Tunaambia tuzibe. Mwishowe no one will benefit. Na tatizo kufanya hivyo, unakuza jamii ya sio hasira tu, lakini violence. Tukiona sehemu kama Afrika Kusini, hata na TRC au Truth and Reconciliation, ukienda in the townships, hiyo generational anger na violence ipo.
na sisi tumeanza kuikuza, kuichochea, yani kuimwagilia maji vizuri na mbolea. If we don't stop this, hii kitu itakuja kutumaliza wote. Nafikiri ni sawa. Asante sana. Tony, wewe ni mhariri The Chanzo, unafuatilia haya mambo kwa ukaribu, mnafanya habari, mnachambua. Unachambua vipi mwitikio wa nchi kufuatia yale matukio ya Oktoba 29? Nadhani ni kuna wale watu wanasema kuna 7 steps of grief. Kuna hatua kadhaa za huzuni. Sisi tuko kwenye hatua ya kukataa mambo, kukataa ukweli. Na ukweli ambao tulionao ni kama jinamizi ambalo jinsi unavyokataa linazidi kuwa hai. Sasa hatuelewi litakavyoibuka. Ila inabidi kufika mahali kukubali ukweli kwamba mambo yaliyotokea ni mambo mazito. Na uzito wake ni haujawahi kuwepo kwenye nchi yetu, labda toka uhuru. Hatujawahi kuwa na jambo zito la namna hii toka uhuru kwa uzito huu. Kwa la kwanza ni hilo, kwamba bado tuko kwenye kukataa, na watu mbalimbali hasa ambao wana mamlaka kwenye level za kijamii. Unaona kuna baadhi ya viongozi wa dini wanajaribu kuonyesha kwamba hili jambo kama halipo, halikuwepo au la watu fulani. Unaona kwenye vyombo vya habari wahariri wakubwa wanajaribu kuweka kwamba ni kitu kama hakikutokea. Lakini ukikompea kwa mfano na mauaji ya 2001 ambapo takriban watu 35 mpaka wengine wanasema mpaka 72 waliuawa Zanzibar. Ukiangalia magazeti yote ya wakati ule yaliweka front page, ilikuwa ni habari wiki 3 inadiskasiwa. Mzee Jenerali Umwengu alikuwa na kipindi cha dakika, kuna kipindi ile cha jioni special program cha yale mauaji, na kilikuwa kipindi kizito. Kwa hiyo haya mambo, na nasema kama jamii ya watu wazima, unajua sisi ambao ni watu wazima tuna jukumu la kuwajibika, kwa sababu watoto kwa sasa hivi wanawaangalia. Sisi kama watu wazima tuna jukumu la kuwajibika kwa niaba ya jamii yetu. Hapa tunasema jamii inayokuja. Sasa kama jamii ya watu wazima hatujawajibika, lakini ukija kwa upande wa serikali inafanya jitihada kubwa sana za kuamini kwamba hii inaweza kusaulika, na ni makosa makubwa. Ni makosa kwa sababu kama binadamu tuna nguvu za kutafuta suluhu, tuna nguvu za kutafuta matokeo ambayo tunayahitaji hasa, na inaanzia kwenye uwajibikaji, kukubali, kutoa pole, kuwa binadamu. Na nadhani tumesahau kuwa binadamu. Kuwa binadamu, nyumba yenye kifo, unaenda pale unalia, unaenda pale unasaidia. Yani lazima uonyeshe kwamba hii nyumba ina kifo. Saa nyingine unawasaidia kazi. Sasa hatujaonyesha huo binadamu. Sawa. Ambao ni sehemu kubwa sana ilikuwa ni kati ya kitu ilikuwa sifa kubwa sana la taifa letu. Sawa. Tunaanza kustop hapo kwanza. Nirudi kwako dada Aida. Uligusia issue ya swala la kuombwa msamaha. It's interesting kwamba ile tume ya Hashim Mbita iliyoundwa na serikali 2002 kuchunguza mauaji aliyozungumzia Tony, ilisema hiyo ilitaka serikali iombe radhi, na serikali haikuomba radhi kipindi kile. Kwa hiyo labda pengine tume ya Chande inaweza kaja na hilo pendekezo. It's just my wish or my hope. Lakini nataka nikuulize dada Aida, na dada Fotu pale alianza kuzungumza hili jambo. Oktoba 29 maandamano yale na chote kilichotokea hakikutokea in vacuum. Si kitu ambacho kimetokea tu kutoka mbinguni, ni kikajikuta kimetokea Tanzania. Ukipewa nafasi kwa mfano ueleze kwa lugha rahisi, tulifikaje pale? Tulifikaje Tanzania kama ambavyo ilikuwa inajulikana? Tulikuwa tunajipiga kifua kwamba sisi ni kisiwa cha amani, ingawaji kuna watu wana challenge hiyo. Lakini kulikuwepo na huo uhalisia kwamba vile ambavyo vilikuwa vinatokea kwenye nchi zingine
hapa ni tofauti kidogo, lakini tukawa surprise kilichotokea ile 2025 Oktoba 29. How did we get there? Nafikiri alianza kwanza ni denial, not being truthful, lakini pia impunity. Najua impunity tumekuwa nayo muda mrefu. Kubagaza wananchi ni kawaida yetu taingia after uhuru na hata kabla, so imekuwa a continuum. Hii dhana, kuna mtu watu wengi kuja Tanzania, wale sisi wengine tumeishi nchi jirani, hakuna mtu amefikiria Watanzania ni watu wa amani, sawa, au ni kisiwa cha amani. Wanajua Tanzania kuna namna tunaburuzana, just because hatupigani mtaani, sawa. Kuna ile msemo the 1000 cuts, tunakuruhusu utoke damu pole pole, hatutakata kichwa moja kwa moja. Lakini kumbuka hii ni jamii. Tukiamua mwanamke ametembea Kariakoo hujavaa vizuri, tunakuvua nguo wote na tunakujekejeli. Ukisema mtu yote ni mwizi, tutakuua kabla tukuulize kweli ulikuwa mwizi, sawa. So hizo traits tunazo, ya herd mentality, ya mob psychology. Na mimi sio psychologist, lakini ukisoma nchi nyingine tofauti, kuna level of oppression imekaa Tanzania. Kwa sababu tunasahau tulikuwa na zile nyumba 10-10, kulikuwa na mjumbe wa nyumba 10-10. Anaweza kukusema mtu haulizi, unapelekwa ndani. Kufungwa bila sababu ni kawaida yetu, sawa. Na familia mnamalizana nyie kwa nyie. Kuwa na ukatili ndani ya nyumba, unajua tuko kule juu, we won't even understand, kwa sababu ungefikiri nchi kama Afrika Kusini wangetuzidi, lakini sisi ndio tumewazidi, sawa. So hizo traits zipo, na ukiona hivyo ni kwa sababu watu hawana outlet sehemu nyingine, sawa. Kunyamazisha vitu na kutoiongelea au tunaongea kwa namna, inabidi usome in between the lines. Hiyo yote na maumivu tumeficha muda mrefu, generation, right? Na ile kuongezeka kwa impunity, yani hata rule of law, yani hata ile unajua angalau ukienda kotini utapata at least some justice. Hata hiyo tulitoa. Hata ile semblance, hata yani hata ile pretend tumeitoa yote. Hiyo yote has built up to hapo. Huwezi kuficha kila kitu chini ya mkeka au carpet, na hiyo mkeka uteleze, uanguke, ujikwae au vunje meno. Shukran. Yeah. Shukran sana. Shangwe, nataka nikuulize, inaweza ikawa ni rahisi sana au convenient kwetu sisi, kwa mfano mimi ni mwandishi wa habari, inaweza ikawa ni convenient kwangu ku put all the blame kwa serikali na pengine Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio ambacho kimekuwepo madarakani, kwamba wao ndio wako responsible na nini. Lakini nataka nikuulize, unadhani kuna vidole vingine inabidi tujielekeze sisi pia kama jamii? Pengine tulishindwa kwa namna fulani kutimiza wajibu wetu ipasavyo, na ikapelekea kutokea yale ya Oktoba 29, au pengine hiyo itakuwa ni overstretch the argument. Kwa mfano nafikiria kuna vyombo vya habari, kuna asasi za kiraia, kuna nyinyi ambao mko vyuo vikuu, kuna asasi za kidini na nini. Unadhani inaweza kuwa ni fair kusema kwamba na sisi pia we have to take some blame kwa kile ambacho kimetokea? Naam, ni sahihi kabisa. Hatuwezi walioko madarakani wana sehemu yao ya kutupiwa lawama, lakini kama jamii collectively kuna baadhi yetu kwa sababu moja au nyingine hatujafanya kazi yetu. Moja wapo ikiwa kuwawajibisha hao ambao wako walioko madarakani, lakini lazima kuelewa mazingira ya kisiasa ambayo tupo. Unajua mfumo wa Tanzania wa kisiasa kuna categories nyingi. Kuna dictatorship, kuna nini, democratic. Sisi mara nyingi wanasema iko kwenye hybrid, mseto. Tuna sifa fulani za ubabe, utawala ambao sio wa kidemokrasia, lakini pia tuna sifa za kidemokrasia. Kwa hiyo ni mseto. Kwa hiyo tuko katika hayo, ndio mazingira ya kisiasa tunayofanyia kazi. Kwa hiyo wakati mwingine
mimi natoka katika hiyo kada ya kitaaluma, si ndio? Na miaka karibuni, kusema kweli, nafasi ya chuo kikuu, na chuo kikuu kwa maana ya, sizungumzi ninakotoka mimi, ya chuo maana yake sifa yake imemomonyoka sana, na huhitaji kuangalia mbali sana. Unabidi kuangalia, kuna phrases zinatumiwa saa nyingine, kwa mfano chuo kuwa jalala. Aliyetoa kauli alitoa ufafanuzi, mimi nilimuelewa, alikuwa anafanya reference to kitabu cha Biblia, si ndio? Lakini ili resonate na watu, sawa? Kwa hiyo wameichukua kwa sababu tayari walikuwa na hilo wazo la kumomonyoka kwa nafasi ya chuo na wanazuoni au wanataaluma, hasa kwenye mambo ya kijamii. Kwa hiyo mimi hiyo lawama siwezi kuikwepa. Mimi kama binafsi nakiri kabisa kwamba kama wanataaluma, kwa mfano, hatujafanya wajibu wetu wa kuzungumza, wa kufanya tafiti na kuzizungumza na kuziwasilisha kwa jamii na kwa watawala pia, kwa namna ambayo ya kuleta marekebisho. Kwa hiyo lawama hatuwezi kuitupia serikali, sawa, lakini lazima uelewe huo mfumo ambao tunafanyia kazi. Yeah, na nataka nimuulize dada Fotu. I mean, wewe ni mdau muhimu wa masuala ya utawala kwenye hii nchi, na nataka nikuulize, do you think tunazo avenues hapa Tanzania za wananchi na jumuiya zao kuweza kufanya hiki ambacho Shangwe amekizungumzia? I mean, kwa mfano nitakupa, kuna mambo watu wanahofia kutekwa, kuna mambo ya sisi kwenye vyombo vya habari unahofia kufungiwa, unahofia kunyimwa leseni, in realistic terms, unadhani tunazo avenues ambazo wananchi wanaweza wakashiriki kuwajibisha wale waliopo madarakani na pengine kuzuia mlipuko kama ule uliotokea Oktoba 29? Asante sana kwa swali zuri. Kama alivyokuwa anasema Shangwe, nitarifaa kwenye pointi yake ya mfumo wa kisiasa tulionao. Je, uko willing kuwafanya hao wananchi waweze kufanya hayo ya kuwawajibisha watu walioko madarakani, kuwa na uhuru wa kutoa maoni yao, of which nikianza kuijadili nikiangalia mifumo ya kisheria ilivyo za watu kutoa maoni yao ikoje. Tuna sheria ambazo zinakaba, yani zina kurestrict sana. Kuna hizo zile online nini siju zile regulations. Kuna misinformation ambazo zinakuwa zinapelekwa direct kwa wananchi, kuwachanganya wasio na taarifa kamili. Kwa hiyo hatuko well guided, ambayo maybe sasa ndo inakuja issue ya kwamba labda watafiti wanashindwa kuwa guide wananchi, au civil societies zinashindwa kuwa guide wananchi. Lakini kuna restrictions ukiangalia, why and they doing that? Kwa sababu ukienda kwenye sheria zao zina milolongo mingi sana for wao kutoa elimu aina fulani kwa wananchi. Lazima upate vibali hiki na hiki. The same watu, hata sheria ya vyama vya siasa pia inasema kwamba yani wakitaka kuconduct any kind of elimu training, lazima wapate kibali ndani ya siku 30 siku kwa registrar wa vyama vya siasa. Kwa hizo avenues zinabanwa na sheria zilizoko, lakini pia na mazingira tu ambayo tunayaishi. Kwa mfano unaangalia kuanzia 2020, ukiangalia kwa 2015 huko nyuma, angalau tulikuwa na bunge ambalo linaweza likaongea maoni ya watu wakawa na uhuru, wakaandika. Leo wakaamka asubuhi kuona gazeti limeandika taarifa fulani, lakini after a while tunagundua kwamba tuna bunge la chama kimoja, haliwezi kumwajibisha mtu yoyote, na mwananchi hawezi kupeka maoni yake kule, ndani atamsemea kwa sababu sauti yake haiko pale, na wale watu wengine hata ujue walifikaje pale kwenda kuwa bungeni. The same kwenye media, mtu hawezi kuongea chochote kwa sababu anaogopa atatekwa, atapotezwa. Hata sisi tukija tu kuongea, ndugu wako anakuambia be careful unachoongea, unaweza ukapotea. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wengi wamekuwa na hasira za muda mrefu kwa sababu ya kutokupewa sehemu ya kupumulia. Hasa hata bahari yenyewe saa nyingine kibanobano sana, siku ikija kupumua bwana panalipuka. Hasa ndio hicho kilichotokea 29, kwamba ukibanwa sana vitu vinatokea. Asante. Yeah. Tony, pale mwanzo tulisema kwamba tumefikaje hapa, na nilikuwa nataka unipe uchambuzi wako wa hii hapa. Yani hii hapa kwako wewe ni nini? Yani sijui niweke vipi kwamba Tanzania sasa hivi unaweza kuielezea vipi? Yani
ni nchi ya aina gani au ni jamii ya aina gani. Lakini pengine kwa kuongezea hapo kidogo, kama utapata nafasi, unadhani hizi hoja za kwamba tunahofia kutekwa, tunahofiwa nini, tunahofiwa, zenyewe zinajitosheleza kutufanya kama wananchi kuacha kutimiza wajibu wetu wa kiraia, au tunaweza tukapush beyond them? Asante. Hapa tulipo naweza nikasema kama umeshai kuona ambulance ikiwa inakuja, maana yake ni mtu amefikia mwisho. Hapa tulipo ni kwamba sehemu kubwa ya wananchi, watu wazima, wamehofia kwamba wanaweza kupoteza kila kitu kwenye nchi yao. Kwa hiyo wameamua wafanye chochote kinachowezekana. Ndio ile unaona watu wakatoka kwa nguvu kubwa. Ile ni gari la ambulance linakuja. Kwa hiyo hapo ndipo tulipo, kwamba watu wanajaribu, wanaona kama tunaweza kufanyaje tena kurekebisha hii hali ilivyo. Lakini nataka nirudi kwanza kumtetea mwananchi wa kawaida. Ukiangalia sasa hivi nchi yetu kwa kawaida, tulikuwa tuna luxury au tunasema tuna uhuru. Kwa mfano, watu wanapambana na gossips, udaku, watu wanafanya mambo yao, michezo, yani ndo vilikuwa maisha yetu. Lakini kama unaweza kuangalia tuseme miezi 6, kila mtu ni siasa. Kila mtu anaweka macho yake kwenye siasa, kwamba anafuatilia nani amesema nini, nani amesifanyaje. Wewe tafuta kokote kwenye saluni wanadiscuss siasa. Kila mtu ameamua kufanya, yani wameamua, na ni kwa sababu tuko kwenye hali ya emergency. Mifumo yetu ya nchi imefikia kwenye sehemu ambapo inaogopesha watu wazima wengi kwamba hapa tunakuaje. Kwa hiyo nilitaka niseme kwamba pia nataka nimtetee mtu wa kawaida. Swala la wajibu, watu wa kawaida wamefanya wajibu wao. Unafanyaje wajibu wako? Unaona watu wanaandika kwa viongozi, wanawaandikia viongozi, bwana hiki hakikubaliki, tunataka uchaguzi huru. Hiyo kabla ya Oktoba 29. Wamejaribu watu wamekuwa wakifanya hivi. Lakini kingine ambacho tumefikaje hapo, inabidi tukiangalie tumefika hapa kwa sababu kwanza kuondoa ule ushiriki wa wananchi kabisa kwenye siasa. Lakini cha pili, kutumia insecurity, hasa naweza nikasema utekaji. Yani ukiwafanya watu wakafikiria mahali kwamba anytime, muda wowote ninaweza nikapotea, muda wowote ninaweza familia yangu isijue nilipo. Hapo unafanya mtu wewe kwenye situation ya unasema fight or flight, upambane au ukimbie. Hiyo ni reaction ya kawaida binadamu. Sasa swala la utekaji ulidhorotesha kabisa ile misingi, tunaweza kusema mahusiano kati ya dola na wananchi. Dola tukimaanisha state, ambapo unazungumzia serikali na vyombo vingine. Sasa kwa sababu unasema msingi wa ile dola ni kwamba dola inafanya kazi katika msingi wa kisheria, inafanya kazi katika misingi kwamba kuna katiba, inafanya kazi katika. Sasa hiyo misingi unavyoanza kutumia shortcut, na hapa tusemi nani anaiteka, of course wanasema wasiojulikana, lakini tunaona mara nyingi inahusiana na mambo ya siasa. Hiyo misingi unavyoanza kutumia shortcut, unakata, badala ya kumpeleka mtu mahakamani mtu anapotea, badala ya kumpeleka mtu mahabusu mtu anapotea. Unavyoanza kukata, ujue unaichuza ile dola. Mwisho wa siku inakuwa watu wanaona kile ni kikundi, wanakuwa haipi heshima, kwa sababu tayari umeshaipa dola picha ya kikundi cha watu. Unajua mamlaka, watu wenye silaha wote wana mamlaka. Majambazi wakija kwako wana mamlaka, wanaweza wakafanya chochote, lakini wanabakia kuwa majambazi tu. Watu vibaka wakija na mapanga wana mamlaka, lakini wanabakia kuwa vibaka tu. Sasa dola ikianza kuingia kwenye huo upande, ndo picha ambayo mtu akiangalia anaona hao jamaa hapa hamna kitu. Reaction ya watu ni kama inavyokuwa wakipambana na majambazi, kama wakipambana na vibaka. Sawa. Na kitu ambacho ni muhimu pia kuongezea ni kwamba hata kama sio dola inayofanya hivyo, dola kushindwa kukabiliana na hivyo vitendo vinavyofanyika ina erode ile unachozungumza. Daida, Shangwe pale alizungumza kwamba alichokuwa anakitegemea yeye baada ya kile kilichotokea Oktoba 29 ni head would have rolled. Huyu anajiuzulu, yule anaondoka yule. Lakini swala la msingi linakuja, hiyo inaanza na nani? Niweke kwenye mtego sasa. Spotlight.
I mean, listen. I mean, is it possible? No. Yeah, is it possible kwa mfano kwa mkuu fulani kujiuzulu wakati nambari moja rais yuko pale? Yaani wapi uwajibikaji ungepaswa uanze? Najua nani tulivyosema, kama una utu, yani wewe binafsi, nafsi yako ndio itakufanya unani, sawa? Sio kurudi kututukana sisi kama wananchi. Na tumewahi kuona watu wengi wamejiuzulu, sawa? Whether it was watu wameshambuliwa na watu wanajeshi wa TANAPA wamejiuzulu. Kulikuwa na ajali wamejiuzulu. Hii ya wananchi kuuawa barabarani, pengine hawaoni kama sisi ni wananchi. Tumeitwa majina yote, lakini hatujaitwa wananchi na hatujaitwa binadamu. Sawa? Ukiona kama orodha ya kwanza tulitoa ni bajaji na magari, basi ujue hatuko kwenye orodha. Sawa? So inabidi tujiulize sisi kama jamii, tumepoteza utu kabisa? Wanalala vipi usiku? Kwa sababu kama mimi silali vizuri usiku, wao wanalala vipi? Sawa? Au hawajaona iliyotokea, au hawakuwepo kabisa. So inabidi pia sisi kama jamii, kwa sababu wanatoka kwenye familia, wanaulizana nini mle ndani. Sawa? Mama zao wanauliza nini? Baba zao. Na ndio tulikuwa tunaongea kuhusu jamii. Tatizo tumefika hapa, sio uongozi tu, sio partisan politics, ni sisi people. Yeah. Jiulizeni, kama kuna mtu familia mgonjwa, tunachangia? Hatuchangie. Nikisema leo na harusi, wote mtanichangia. Nikisema nahitaji kumpeleka mtoto shule, sina uwezo, hatutachangia. Tunakaa tunauliza kuhusu choo za kuchimba. That's community work. So inabidi tujiulize at community level kumetokea nini? Najua ulikuwa unasema kuhusu vidole. Lakini I would have expected all heads to roll. Sawa? And nobody, not a single person, amejitokeza kutu comfort. Na hiyo ndio inaniuma zaidi. Sawa. Asante. Shangwe, uwajibikaji unapaswa uanzie wapi? Nadhani kwa sababu listen, this is very serious kwa sababu kwa mfano hivi sasa hivi wapo watu, there is a section kwenye jamii yetu ambayo haitambui kwamba kuna serikali halali. Umeelewa? Kwa hiyo hata hivi vitu vyote ambavyo serikali inavifanya, kuna watu hawavipokei. Kwa mfano leo tumeona alikuwa anataka kugombea uraisi kwa tiketi ya ACT Wazalendo Luhaga Mpina. Amekataa kwenda mbele ya tume ya Jaji Chande kwa sababu amesema haitambui, serikali haina mamlaka ya kuunda hiyo tume, na pengine wapo wengine ambao wana mtazamo kama huwapo. Inawezekana kwa uwajibikaji wowote ule kufanyika kukiwa na serikali hii na rais huyu na viongozi wake wale. Baada ya Oktoba 29 nadhani kuna namna mbili. Namna ambayo ni ya comprehensive, ni ile ambayo ni radical approach, kwamba unaanza juu kabisa ngazi ya kwenye mamlaka, unaanza juu kabisa kuwajibika. Lakini katika mfumo wetu hiyo ingemaanisha nini? Ingemaanisha maybe kuundwa serikali ya mseto, kuleta transitional government na pengine labda kuitisha uchaguzi. Hiyo ni moja. Ya pili ambayo ni compromise kidogo, unaweza kusema mamlaka ya juu ibaki kama ilivyo, lakini a few heads zika roll. Nadhani ingebadilisha conversation kidogo, kwa sababu sasa hivi tunazungumza kama hivyo, unasema outright kabisa kuna watu ambao hawatambui hizo mamlaka au hata tume na nini. Lakini kama kuna hatua ambazo zingechukuliwa, hatua fulani kama hizo za a few, kama kwa mfano wewe binafsi, kama kuwafukuza kazi baadhi ya watu wanaoendesha taasisi fulani au wakajiuzulu. Ndio nasema kuna hatua ambazo hazihitaji kusubiri tume. Lakini pia kuna kitu muhimu sana ambacho tunakisahau, communication. Lugha inayotoka, maneno yanayotoka mdomoni. Hii kwa kiasi kikubwa sana sidhani kama serikali imefanikiwa, kwa sababu baadhi ya kauli zimetoka kwa kweli ni kama za kukejeli, za kuonyesha kwamba hatuko wote kwenye msiba. Wakati mwingine hata pole inapotoka inakuwa kama kwa kupita tu, unajua.
Lakini I think communication, mimi sio mtaalamu wa mawasiliano, lakini naamini mawasiliano ni kitu muhimu sana. Watu wanaweza wakapata sympathy kutokana na ile aina maneno unayotoa yakawafariji kidogo. Lakini kwa bahati mbaya tunaona kama hayo yote hayajafanyika. Ndio maana tuko hapa kwenye huu mtanzuko bado mpaka leo hii bado tuko kwenye denial. Kuna watu bado wanakataa baadhi ya mambo yaliyotokea. Lugha zinatoka za kupindisha yani kama bado hatujakubali. Kwa hiyo kwa namna hiyo lazima tupate mkwamo na Fortu. Wahisani jumuiya ya kimataifa Ndio. Imekuwa ikiplay role kubwa sana kwenye kuchochea mageuzi fulani hapa Tanzania. I mean, going back mpaka kwenye kuanzishwa kwa mfumo wa vyama, kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa. Haimaanishi kwamba Watanzania hawakuwa na any role, lakini wahisani putting pressure ilisaidia, na tuliona kipindi cha utawala wa Magufuli kwa mfano masheria kama vile ya takwimu walipata call kutoka juu huko wakabadilisha. Tumeona kwenye watoto kurudi shule mpaka World Bank ikaingilia kati. Are you hopeful kwamba jumuiya ya kimataifa na wahisani wanaweza kuchochea uwajibikaji kuhusiana na yale ambayo yametokea? Nina imani and somehow kama imezaa matunda. Juzi nilikuwa nasikia kwamba kutokana na yaliyotokea tarehe 29 kuna wahisani wamekata walichokuwa wanachangia, which means inaiweka Tanzania katika sehemu mbaya kifedha. So we have to sell a reserve of gold, if I'm not mistaken. Nimeiona kwenye news kwenye media mbalimbali. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba hata ukiongea na wananchi wanaamini sana kwamba international community can help out na nini. It is true, and sometimes kwa hii dunia inayoendelea sasa hivi si kweli, ni kweli na si kweli sana. International community kwa inaweza ikapush kwamba tufanye the right thing, ambacho ni uwajibikaji kama mlivyokuwa mnakiongea kwamba watu wamekufa, lazima serikali itoe statement zinazoeleweka, the messaging that unaweka kwa watu zikoje, na kwamba kuna watu wamewajibishwa, yani unaona kabisa kuna waziri, kuna labda jeshi la polisi, whoever alihusika katika ile yani kwamba aliwezesha yale mauaji kutokea anawajibishwa. Huo ndio ubinadamu. Lakini kauli za serikali zinavyojibu hizo communication za hao wahisani zinasema kwamba sisi ni sovereign country. Na jana nimemsikia kuna mbunge anaongea anasema wale watakuwa na hasira kwa sababu tuliwakatalia hela yao ya kwenye uchaguzi. Kwa kuna kauli tata zinatoka kakasi zinatoka kwenye serikali kwamba sisi ni sovereign country, tunaweza tukasolve matatizo wenyewe kwa kutumia mbinu zetu wenyewe. Sawa, nakubaliana. Tanzania sio nchi ya kwanza kuingia kwenye mtanzuko wa kiaina hiyo. Nchi nyingi zimepitia kitu cha hivyo. And international community came kuwasaidia how to go about, kwa sababu the healing is not about the government kupiga tu kiboko kwamba tutafanya hivi. Hapana, kunahitajika ushirikishwaji wa makundi mbali ambapo sasa hapa kungekuwa na civil societies zinahusika katika healing process, na international community ingeingia pale kusaidia kwamba wananchi angalau waone kwamba wamesikiwa, kwa sababu mwananchi sio kama anataka ndugu yake afufuke, ile tu kumwambia nina sympathize na wewe kwamba ndugu yako aliondoka katika mazingira yale inatosha. Sio lazima rais aondoke madarakani, lakini lugha atakayoitumia, setting the tone, how to resolve the problem, it matters a lot. So international community mimi naona kama inafanya kazi, na hata kama nchi yetu inasema ina kiburi, lakini naona tusiige Marekani kwamba Marekani sasa hivi imego wild kwamba democracy is no longer working, lakini kwetu sisi ina impact kwa sababu sisi ni nchi maskini. The moment umefanya hivyo vitu, wanaosema kwamba kwao things wamechanganyikiwa, bado watakuwajibisha in different ways ambazo wanazitumia wenyewe diplomatically. Kwa hiyo everything is transactional nowadays. Kwa hiyo it works and somehow it doesn't. Asante sana. Tuende kwa waheshimiwa ambao wamekuwa wanatusikiliza hapa kwa utulivu na kwa uvumilivu mkubwa sana. Kuna yoyote ambaye angependa kuchangia kutokana na ambayo yamejadiliwa hapa, au una chochote ungependa kumuuliza mzungumzaji yoyote ambaye amezungumza? Ukionyesha mkono unapewa maiki. Tuanze na hapa. Sasa tunajitambulisha tu alafu unaendelea. Ndio, kwa majina yangu mimi ni Edward Nestori Mayunga kutoka chuo cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam.
na ni mwanafunzi wa masuala ya diplomasia na jeshi. Kwanza kuhusiana na kilichotokea Oktoba 29, mi naona kwa namna moja au nyingine Tanzania kama Tanzania na serikali yake imeferi. Iliferi na inatakiwa ikubali kwamba iliferi. Na kilichotokea tarehe 29 ni kwamba ilikuwa ni mkusanyiko wa sababu mbalimbali ambazo zikuwepo tokea muda mrefu na sababu ambazo zilibuka kwa muda mfupi. Kwa mfano tukiongelea swala la malalamiko ambayo yamekuwepo tokea muda mrefu kuhusiana na namna uchaguzi unavyoendeshwa na tabia za baadhi ya viongozi wa serikali kujirimbikizia mali, kutowasikiliza raia na ukandamizwaji wa haki za kibinadamu namna moja au nyingine. Na pia sababu za muda mfupi tunaweza kuziona kwamba inapofika hatua ya uchaguzi kunakuwa na purukushani nyingi za kamata, yani hasa hiyo inapelekea kuongeza hasira za wapinzani na watu wengine ambao wanaweza tu kuwa wamekaa kwamba basi hatujihusishi na siasa, lakini kinachoendelea ni nini? Ni kibaya. Kwa hiyo hizo purukushani zinasababisha watu kukasirika na kufanya matendo ambayo sio mazuri. Lakini pia Tanzania tujitambue kwamba sio kisiwa, na hali iliyotokea kwa mfano nilikuwa nasoma makala ya Arab Spring protest ambazo zilitokea nchi za Kiarabu nyingi zikianzia Tunisia. Zilianza hivi na sasa hivi zinachukua takribani muongo mmoja. Masuala haya ya ukandamizaji wa diplomasia, demokrasia ulianza hivi. Lakini pia nipende kuongelea tume iliyoundwa na serikali. Kwa namna nilivyosoma mimi na taaluma yangu kufikia hapa, japokuwa sijaiva sana, kuundwa kwa tume kunaweza kuwa na sababu mbalimbali. Japokuwa maridhiano na masuluhisho ni mojawapo, lakini wataalamu wa siasa za kimataifa wanaweza wakawa na mitazamo mbalimbali. Kwa mfano nchi au inapopitia matatizo kama haya inaweza ikaunda tume kwa ajili ya kuchelewesha muda au kuwafanya watu wafikirie kwenye mtazamo tofauti na ambao walikuwa nafikiria. Hiyo tunaita kushape public opinions na thoughts, ili watu wadiveji kutokana na ambako walikuwa naenda. Okay. Wafikirie kwenye mlengo fulani. Okay. Pia implication au madhara ya hiki kilichotokea ni kwamba serikali, ni kwamba tuseme tu serikali sijui haijafahamu kwamba ilifanya makosa na italeta shida sana. Okay. Matokeo yake nahisi tushaanza kusikia. Tumesikia hapa juzi kwamba serikali ina mpango wa kuuza akiba yake ya dhahabu, reserve, ambacho ni kitu kibaya sana kwenye taifa. Kipindi cha uongozi wa Magufuli alikuwa anahamasisha ile fedha iliyoko kwenye National Bank, ile akiba isikae tu, bali inaweza ikatumika kununua dhahabu, kuweka reserve, maana dhahabu ndo kitu kikubwa kwenye uchumi wa taifa. Okay. Lakini pia ningependa kuuliza swali kwa wataalamu walioko hapa na serikali kwa ujumla, kwamba hivi inachukua gharama gani kuweza kuyafanyia kazi au kuzifanyia kazi zile issues ambazo zinawafanya watu wagombane? Kwa mfano swala la katiba, inachukua gharama gani kusema tu kwamba basi tunachukua hii miezi miwili au mitatu kutengeneza katiba mpya au kusuruhisha hii migogoro ambayo inatuleta sisi tufanyeje, tugombane, na badala yake serikali au nchi kama nchi inaamua kuchukua mlolongo mrefu. Kwa mfano nguvu iliyotumika Oktoba 29 ni njia ndefu sana, endapo kuna njia kama ifupi ambayo angeweza kutumia kusuluhisha matatizo. Asante sana. Swali la msingi, lakini kwamba na nadhani pengine tukipata nafasi mje mlitolee maelezo. Yaani inakuwaje na ugumu serikali kufanyia kazi malalamiko ya wananchi, na serikali inasema inafanya vitu kwa ajili ya wananchi?
Jina langu ni Gladness Sosea Mpoyora, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nasoma program ya Political Science and Public Administration. Mimi ambacho ningependa kushauri ni kwamba wakubali kuambiwa ukweli. Kwa sababu ukweli ndio sometimes unauma. Yaani unauma kutokana na namna vile mtu atakavyokufikishia, lakini ni tayari umeambiwa ukweli. Hata tukichukulia majumbani, nikichukulia mfano mimi hapa babangu, nikimwambia ukweli kwa muda huo atanichukia, atanikasirikia, lakini at the end of the time unakuta kile kitu ulichomwambia kwamba kilikuwa ni makosa anaenda kukitimiza. Akubali kuambiwa ukweli. Waliwaambia ukweli ni kwamba ni kitu gani hawakitaki, si ndivyo? Lakini wakasubiria mpaka effect ije itokee, watu waanze kuandamana, mambo mbalimbali yaanze kutokea mule kwenye, yani mambo mbalimbali yaanze kutokea katika jamii zetu, ndipo wafanye nini? Ndipo waanze kuona kwamba wananchi wako hivi. Kwa hiyo kama ukikubali kwamba kuambiwa ukweli na kuupokea ule pale ukweli, na hisi sidhani kama tungefikia huko ambako tulikuwa tumefika. Asante sana. Naomba sisi tunaweza kuchukua hapo. Huku nani anataka kuanza? Asante. Kwa majina naitwa Aziza Hassan Liole, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, program ya Political Science and Public Administration. Mimi nataka kuelezea chanzo kilichotufikisha mpaka hiyo Oktoba 29 na trace back since tumepata uhuru mwaka 1961. Yani tatizo lilianza hapo nchi ilipoingia mikononi mwetu sisi wenyewe. Kwa sababu tukiangalia kabla bado kabla hatujapata independence, kulikuwa kuna zile strong civil society organization ambazo zilipelekea mpaka kuzaliwa kwa vyama mbalimbali kama TAA, ambavyo ikapelekea TANU hadi tukaweza kuwatoa wakoloni. Kama kulikuwa kuna civil society ambazo ziliweza hadi kuwatoa wakoloni. Lakini baada ya sisi kupata uhuru wetu, zile civil society organizations zikawa weak. Zilivyokuwa weak mpaka sasa, yani zinashindwa, yani badala ya kusupport wananchi zinakuwa kama zinaisupport ile serikali, yani inakuwa hazina zile mamlaka, kunakuwa kuna no freedom of expression. Watu wanakuwa wanashindwa kuongea vile vitu ambavyo vipo moyoni. Kwa maana yale maswala, ndio maana ilipokuja kufika ile tarehe 29 watu walipokuja kupata ile nafasi sasa ya kuelezea mambo yao yaliyo moyoni, ndio maana ukatokea mlipuko mkubwa sana, kwa sababu watu walikuwa wametunza vitu kwa muda mrefu. Kwa maana mimi maoni yangu kuishauri serikali na viongozi, labda kuwe na msimamo mzuri, na pia wazipe uhuru zile civil society organization, zile NGOs, na pia hata international kwenye masuala ya international bodies. Asante sana. Mwalimu, kuna hoja nzito hapo kwamba actually uhuru umeturudisha nyuma. Not yet uhuru. Good point actually. Thank you. Asante. Na mimi kwa majina naitwa Joel Ntile, nipo hapa The Chanzo. Mimi nilikuwa na michango miwili kwa sababu ya muda. Mchango wa kwanza ulikuwa ni kuhusu reaction. Halifa uliuliza reaction sio upande wa serikali tu na makundi mengine kama tunaounda taifa. Mimi naona tumechambua makundi mengine, lakini nilikuwa nataka nirudi kusisitiza pale alichokisema Tony kwa ule wajibu ambao wananchi waliuchukua kabla ya hayo matukio. Reaction ambayo imekuwa significant so far mpaka hivi sasa ni ya wananchi kwetu, kwa wananchi kwa serikali, wananchi kwa asasi za kiraia, wananchi kwa vyama vya siasa, wananchi kwa vyombo vya habari na kadhalika. Kwa sababu tumeona kwa upande namna ambavyo wananchi hivi sasa au kwa baadhi ya wadau, mfano vyombo vya habari vilikuwa kwa sehemu kubwa nikizungumza vyombo vya habari kwa ujumla wake, tulikuwa tumetoka kabisa kwenye ule mstari, hata achana na uchambuzi wa kuripoti tu baadhi ya mambo ya msingi yanayoendelea katika jamii. Na
kwenye jamii, lakini kwenye nchi kwa ujumla. Lakini tumejikuta hivi sasa baada haya matukio, response ambao wananchi wametupa, tumeona sasa vyombo vya habari vyote vimeanza walau hata kwa hatua moja, japo bado hatufanyi kazi yetu, vyombo vya habari vifanyi kazi yake kama vile inavyotakiwa, lakini kwa walau hivi sasa unaona hata vyombo vya habari kuna habari vikiacha vinahofia kwamba wananchi au audience yetu itatushughulikia kwa namna gani. Kwa hiyo mimi naona ni role moja ya makundi yalofanya reaction ambayo at least inaweza kutoa mwanga, inaonyesha mwanga ni wananchi. Lakini ya pili nitaka ni comment kuhusiana na role au wajibu wa jumuiya za kimataifa, hususan washirika wa Tanzania aidha kimaendeleo, kisiasa na mambo mengine. Mimi bado napata mashaka kuhusiana na role yao kutokana na hali ya kisiasa ya dunia inavyoendelea hivi sasa tunavyoona. Imefika kipindi ambapo kila mtu anajiangalia yeye, anaangalia maslahi yake. Kuna zile value au tunu tunasema, baadhi ya jumuiya za kimataifa ambazo zimekuwa zikijinasibisha na hizo tunu, lakini hivi sasa haziwezi kuzitazama hizo tunu kwa sababu ya kuangalia namna gani wanaweza wakanavigate na hali halisi ya dunia ilivyo hivi sasa. Kwa hiyo mimi wajibu wa kuleta mabadiliko ya Tanzania tuendako au Tanzania tuitakayo baada ya matukio ya Oktoba 29 na irudisha mikononi mwetu wenyewe wa Tanzania. Sisi ndio tutakuwa msingi wenyewe, kuanzia wananchi, wadau wengine mbalimbali, asasi za kiraia, vyombo vya habari, wanazuoni na serikali yenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo sisi wenyewe wa Tanzania ndio tutakuwa na wajibu kwa asilimia, naweza ukasema 99, katika kuhakikisha hili tunaondoka hapa tulipo ili kujenga Tanzania bora ambayo kila mtu atajihisi yupo anaishi katika Tanzania, hata kama ana mawazo tofauti na waliopo madarakani au hata kama ana mawazo tofauti na kikundi fulani cha watu, atajiona bado mimi ni Mtanzania pamoja na utofauti wangu, na hata hao wanaotofautiana naye mawazo watamuona huyu ni Mtanzania pamoja na utofauti wake wa kifikra, wa kiideolojia au wa kimawazo. Asante. Shukran sana Joel. Asante. Kwa majina naitwa Ali Sadiki Ibrahim, ni mwanafunzi wa University of Dar es Salaam, nachukua sayansi ya siasa pamoja na historia. Kwanza ningetaka kuanza kwa kuquote kwamba tunasema where the focus go energy flow. Umakini unapoelekeza na nguvu inafuata. To my opinion, naweza nikasema kwamba Watanzania wengi ikiwemo sisi, serikali kwa ujumla na normal citizen, tumefocus sana katika criticism za serikali. Yaani kuangalia vitu vingi ambavyo serikali imevifanya ambavyo sisi maybe tuli expect tufanye kwa upande fulani, lakini serikali haijafanya kwa upande huo. Hii imepelekea kwamba nguvu yetu tumefocus sana kwenye kuangalia critics na hatuangalii some amendment ambazo serikali imefanya, ikiwemo kuundwa kwa hizi tume za hii nanilia vijana. Serikali imeweka tume, lakini still kuna some criticism, though kunaonekana kuna weakness kweli serikali inafanya. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni connect kwa ndugu yangu hapa, amesema kwenye rule ya hizi international bodies hizi USAID. Mimi naweza nikasema kwamba mi kwa upande wangu mimi mwenyewe siwezi kuelewa rule yao, kwa sababu kwa extent fulani huwa naona kwamba kuna double standard. Tuchukulie mfano maandamano yaliyotokea Tanzania. Hivi hatuoni kama kulikuwepo na double standard after ile election hizi na international bodies zilivyopeleka hizo election frauds kwa haraka, na ukiangalia in another hand kuna vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye hizi donor country. Marekani amevamia nanili Israel, kuna hawa claim vitu kama hivyo. So nije kwenye pointi yangu ya msingi nikielekeza maswali kwa na presenters madam pale. Swali langu lilikuwa ni hivi as Tanzania country, are we the safe place? Tuko katika sehemu salama katika dunia ambayo sasa hivi ukiangalia the way data ilivyokuwa, wanasema data is a new petrol and we are commodity.
the way hizi donor countries walivyo invest kwenye kuchukua data, walivyo invest kwenye hizi social media katika kuchukua data na kuweza kufanya misinformation. Tuchukulie mfano haya maandamano ambayo yalitokea Irani juzi. USA walituma Starlink, ni teknolojia ambayo kwa mfano serikali kizima mitandao yenyewe inaweza ikatumia without satellite kuweza kudetai zile nani ambazo zinatokea. They wanavyo invest vitu vingi katika kutafuta taarifa za nchi nyingi hizi zenye weakness na kuweza kufanya misinformation, zile cherry pick. So swali langu kwa all presenters, are we the same place kwamba tunataka serikali i-react and not proact katika current situation iliyopo, ambapo tukiangalia Tanzania kuna maandamano, lakini the same year last year kulikuwa kuna maandamano almost 30 Kenya before, Marekani penyewe kuna anti-Trump, sijui wapi kuna nanili. Are we the same place kufanya hizo reform ambazo mnazitaka, ambapo kuna kitu psycho profile ambacho kinatusukuma sisi, ambacho kinatufanya sisi turudi nyuma, hizi external pressures? Are we the same place? That is my question. Sawa jamani, nawashukuru sana maoni yote mazuri na maswali mazuri sana. So tunaenda kwa wazungumzaji wetu hapa, tukiwa tunaenda kufunga. Kama mnakumbuka maswali ambayo yameibuliwa na hawa waheshimiwa, mtayarespond, lakini mimi nilikuwa nataka ni follow up kidogo kwenye ile swali ambalo mkuu pale ameliibua, kwamba is it possible kwamba pengine we are being too hard on the government, pengine serikali hatuitendei haki, kwamba serikali inafanya vitu vingi, kwa mfano rais anaweza akasema nimeunda tume sasa hivi inafanya kazi, kuna vitu vingine vinaendelea huko, serikali iko busy inatafuta pesa kwa ajili ya kufanya hivi, na sisi tumejikita hapa pengine na kwenye maeneo mengine kukosoa tu kwenye kitu ambacho hakiendi sawa. Are we being too hard on the government na kuluzi sight kwenye vitu vizuri ambavyo serikali inavifanya? Chapu tu kwa ufupi. No, we are not being hard on government. I think there's proportionality of the blame and the way the government is responding. Na tukianza kwenye kitu kikubwa ni hicho ambacho kipo mbele tutachokiongelea cha mauaji ya tarehe 29. The way toka mauaji yalipotokea, statement na the way serikali react, tumeiongea hapa, sitaki kurudia, tumeiongea, yani haikureact in a way kwamba watu wakafeel kwamba serikali na sympathize nao. Kwa hiyo hatuko very hard, tunaongea kitu ambacho kimetugusa kama wananchi, kwa sababu siku zote wa Tanzania tunajulikana ni watu ambao huwa hatupendi sana, huwa tuko wapole sana. Lakini this time imetokea tofauti sana, na watu wameshangaa huko duniani kwamba kumbe wa Tanzania wanaweza wakaongea kwa njia ya maandamano, bahati mbaya watu wakafa katika hayo maandamano. Kwa hiyo ukiangalia hiyo proportionality, watu wamekufa, lakini what is the remedy that we are getting from the government? Where is it? And like it doesn't really match with what actually we have faced during those days. Joel, unataka kuchangia? Anataka nijibu ile swali la international community. Sawa, utajibu Daida. Do you think tunakuwa unfair kwa serikali? Hapana, nakumbuka sisi ndio waajiriwa. Tumewaajiri samani. Na tusisahau watu wameuawa. Ndio tunaweza kusema chochote nitakusema, lakini tukumbuke watu wameuawa, na ile maisha inabidi tuyakumbuke. Sawa. Na serikali haipo hapo as volunteers. Tunawalipa. Hao watu wote wanalipwa. Hawakai bure. Sawa. Na hawajakosa mshahara in all this time na huduma. Sawa. Najua tumesema wameunda tume ya vijana, waliifikiria au waliamka wakaunda tume ya vijana kusema wizara ya vijana, but you haven't thought it through. Itafanya nini? Mandate yake ni nini? Sawa, budget inatoka wapi? Sababu tunasahau tuna mfumo wa budget. Sawa. Mipango inatoka wapi? Sawa. Nafikiri dhana ya kusema ndio wanachofanya, kuna vitu wamefanya vizuri, tukumbuke hawafanyi kama wanajitolea. Tuna mpango, hizo ni hela yetu kama wananchi. Sawa, hawajajitolea. Ni watu wamelipwa mshahara. Ni sawa mtu kufika nyumbani kusema afadhali baba na mama wameleta chakula nyumbani kulisha watoto. Ni jukumu yao. Sawa, wamewazaa watoto. So hii dhana ya kusahau watu wamefariki, na bado watu wana maumivu, bado watu wanabidi wafiche. Kuna watu hata kupata operation hawawezi. Sawa,
So instead of throwing money that way, tungekuwa tunawaponesha watu huo nani. So I think ile ku acknowledge kuna vitu vimetokea, ku acknowledge yes sisi sio kisiwa, lakini hii comparisons tunajaribu kufanya eti Kenya wanaandamana, they've been doing it for a long time, sawa, lakini hatujawahi kuona mauaji kama haya in Kenya. Sawa, Marekani they have been andamanating for a long time, lakini mauaji ndani ya siku 3 hatujawahi kuona. Sawa, nafikiri tunabidi tu compare apples and apples. Historia hiyo na uhuru wa kuandamana. Sawa, tungeachiwa tu tuendelee kutembea, sidhani tungefika hapa. Sawa, to be honest. Labda mpe Tony, nataka tumalizie na hili swali kwa sababu kusema kweli muda unatuacha mkono. On practical terms, kwa sababu pale mwanzo tulizungumza swali la namna ambavyo kwa kiwango gani tunaridhishwa na namna ambavyo taifa tuna respond kwa kile ambacho kimetokea, na mtu anaweza kama anataka kufahamu ni kwamba ni nini haswa kwa mtazamo wenu nyinyi kinapaswa kifanyike hivi sasa hivi ili ile characterization ambayo tulitengeneza pale mwanzo ibadilike. Kwa mfano, ili uridhike kwamba hiki ndio chenyewe, huu ni mwelekeo mzuri, what should be done? Tutaenda hapo, tutakuja hapa, alafu tutamalizia. La kwanza ni wengi tunasema kuhusu tume. Kuna umuhimu wa kuwa na tume ambao ni huru. Tume ambayo tunayo ni tume ambayo kitu cha kwanza inashangaza, waziri wa ulinzi yupo kwenye ile tume. Kwa kuanzia hapo labda hatuchukuliwi serious sana, yani kama wananchi. Sijui labda mtizamo kwa mimi kama mwananchi nikiangalia, nikimwona waziri wa ulinzi tayari inanipa mashaka, lakini pamoja na wale watu ni wema, siwafahamu binafsi, inawezekana ni wema, lakini sioni wakiwa na nguvu wa kusimamia hiyo ripoti yao, siwaoni. Kwa hiyo kuanzia kwenye tume panahitajika tume ambao ni huru, na tume huru iwe na watu huru na ihusishe jamii za kimataifa, hata kama ni Afrika, lakini ihusishe jamii za kimataifa. Sisi Tanzania, unajua mara nyingi tunazungumzia tunajiweza. Sisi Tanzania tumehusika kwenye matatizo ya watu Rwanda, Burundi, Zimbabwe, Shelisheli, Komoro, Uganda, Kenya, South Africa. Huko kote tulikuwa tunahusika na matatizo mengine yanafanana na sisi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, na sehemu nyingine tumehusika hata kupindua serikali za hizo nchi. Kwa hiyo kuna hatua ikifika, binadamu wote wa duniani inabidi waangalie, hasa inapokuja swala la watu wasio na silaha, watu dhaifu wanauliwa majumbani kwao. Hilo ni jambo kubwa sana. Kwa la kwanza tume ibadilishwe. La pili, uwajibikaji. Ni ngumu sana kuelezea kwamba watu wote waliokuwepo serikalini wakati ule mpaka sasa hivi wapo hivyo hivyo, kana kwamba hamna kitu kilichotokea. Ni ngumu sana kuelezea. Lakini la mwisho kabisa, lazima kuwe kuna admission ya hili tatizo, yani kwa ukubwa wake, kwamba tukiri hili tatizo ni kubwa kiasi hiki, na tuamue kwamba tunachukua hatua za dhati kuelekea mbele, ambao hatua ya kwanza ni hiyo, kwenda kwenye mjadala wa katiba ambao uko huru na unashirikisha wananchi. Asante. Aida, swali hilo lakini kidogo nataka tu kuli twist kidogo, kwa sababu nadhani tunapojadili kuhusiana na hili jambo nadhani well-being ya wale walioathirika linasahauliwa. Tunajadili haya mambo from theoretical point of view, tukishindwa ku acknowledge kwamba kuna mtu amefiwa na nini. Labda pengine from that perspective, nini kinapaswa kifanyike pia katika kuliendea hili jambo? Pengine do you think ni kitu ambacho kinapaswa kifanyike kwamba hawa watu pia wawe reached out, waulizwe how do they wanakabiliana na hii hali, wanafanya vipi? What do you think? Kwa sababu pale mwanzo ulizungumza kuhusu za trauma, na nadhani mtu ambaye anaweza kawa biggest victim wa hiyo issue ni yule ambaye I think kwanza hata kama ni kuwaendea familia kama na familia, kuwapa
ku acknowledge your pain, hata kama utakutuambia sisi kama jamii wa ujumla. Lakini tukumbuke kuna watu hospitalini na wengine wamerudishwa with still with a lot of injuries na hawawezi kulipia. At least hata hiyo serikali walipie, kama ni replacement ya scalp crack zote sawa, angalau mtu aweze kurudi kwa maisha, kwa sababu kumbuka kama umerudi kwenye hiyo hali, it means unabidi mtu akuangalie nyumbani, inabidi mtafute madawa, inabidi utafute vitu vingi. Kuna watu huwa bedridden na hatuiongelee, vijana, wazee, right? At least even that sawa. Ukisema swala ya hata kama utaki kutuambia eka mfuko watu waweze kwa sababu kuna ile recovery sawa, na recovery sio kurudishwa viungo tu, ni the psychological help. Najua tunasahau most of us are suffering from PTSD. Sawa, wengi wana hasira sasa hivi hawajui imetoka wapi. Kuna watu wakitembea barabarani gari backfire anashtuka. Sawa, it's not normal. Kuna watoto wamepitia mengi. Huwezi kuwa umekaa mtaa wa Biafra kule hanananifu now you're okay, you're not. Sawa, that has got long standing effects. Hatuna wa psychologia wengi, lakini we can find help hata kama it's first level counseling. Tumewahi kufanya hivi kwenye so many drives, lakini kwa knowledge watu bado tu wanasuffer. Kuna watu who are crippled for life. Sawa, na sio wananchi tu, najua tunasahau wale walioshika silaha, they're also going through a lot. Wengi hawajawahi kuwa hivyo. That's what we're forgetting. Ni kama umeenda vita for the first time and you come from the battlefront, you're not normal. So mule ndani ya nyumba yao with your families, they also need help. Hii issue na sio tatizo, this tragedy, hakuna mtu hajaumizwa. Uwe unatoka vyombo ulinzi au upande wako, kwa sababu kumbuka hata hawa polisi na wanajeshi wana familia, wanakaa mitaani na sisi. Their life is not the same anymore. Everything has changed. So ile kusema tutarudi tuliko kwepo haiwezekani, lakini can we go forward? Yes, I believe so. Asante. Shukrani sana. Shangwe, nini kinapaswa kifanyike, lakini pia nataka uongezee roli yetu kama wananchi ni ipi kwenye kuhakikisha kwamba hicho kitu kinatokea? Nadhani kikubwa nataka tufanye sasa hivi ni kutimiza ahadi ya mfumo wa vyama vingi. Ni ahadi ambayo tulitoa mwaka 92 katika muktadha wa kutafuta muafaka mpya wa kisiasa. Tulikuwa na muafaka wa chama kimoja, si ndio? Tukaamua kwamba sasa tunataka muafaka mpya wa vyama vingi. Ahadi hiyo haijatimizwa. Na haya sio maneno yangu, nataka kumnukuu aliyekuwa katibu mkuu wa CCM ambaye ni mwalimu wangu Dr. Bashiru. Amelizungumza hili kwamba nchi hii haijai kuwa na katiba ya vyama vingi. Katiba kwa maana ya muafaka wa vyama vingi. Sasa baadhi ya mambo tunayoona haya toka miaka ya 90 tumeanyalali, kuna recommendations nyingi sana hazijafanywa kazi, tunapiga chenga tu. Lakini kuna hilo swala la labda tunakuwa too harsh or too hard on the government. Hatuna upungufu wa watu wa kusikia serikali. Tuna shortage kweli? Sasa acha wanaosifia, na ni vizuri wakaeleza mazuri ya serikali, si ndio? Waeleze vizuri, na wanaokosoa wakosoe vizuri, si ndio? Ni mtanange wa hoja, tusitekane, si ndio? Leta hoja yako, sifia huyu anayekosoa, tutapata muafaka. Kwa hiyo sio najibu maswali ambayo pia sikuulizwa. Mambo mawili yanaweza kuwa sahihi kwa wakati mmoja. Kuna tishio kutoka nchi za nje, tishio la kibeberu la mataifa makubwa lipo, hatuwezi kulikataa. Kuna tishio linatoka humu ndani pia. Kwa hiyo sisi kama wananchi, kwanza ni kuwa na awareness kwamba hili la kutoka nje lipi ni baya, lipi ni, kwa sababu sio kila la kutoka nje ni zuri. Apartheid ya South Africa haikumalizwa na wa South Africa wenyewe, si ndio? Kunakuwa na jitihada kutoka jumuiya ya kimataifa kumaliza hata ukoloni. Student movement huko watu wanaandamana, wanasema tunataka kumaliza ukoloni, tunataka kumaliza ubaguzi wa rangi. Ni jitihada kutoka nje. Kwa vitu vile vinaweza vikawa sahihi kwa wakati mmoja. Yes, na tishio kutoka nje, lakini kuna tishio kutoka ndani. Hili la ndani liko ndani ya mikono yetu, si ndio? Basi tushughulike nalo. Hiyo
hatuna budi isipokuwa kukoma hapa kwa leo. Kama ambavyo nilitangulia kusema kwenye utangulizi wangu kwamba hii ni programu mpya ambayo The Chanzo imekuja nayo, ambapo tutakuwa tunakutana na watu kama ambao tumewaona hapa na kuzungumza mambo ambayo yanatuathiri sisi wananchi moja kwa moja, na namna gani ambavyo sisi wenyewe wananchi tunaweza kuyatatua masuala hayo.